haki ya ardhi ya Afrika. Yeye alisimama imara hata kule Lancaster House juu ya mambo ya ardhi ya Maasai. Maasai land rights. Yoke baadaye wakaja kuongea na mama kuongea juu ya dhuluma ya kihistoria dhidi ya Maasai. Kwanza wakati ile ya Chief Lenana ile mkataba ambao aliweka sahihi bila kusoma. Na hii ikawa ndio msingi ya dhuluma ambayo mpaka